Yes, nitaka kuongelea kuhusu kitu kimoja kwa kuwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa nne kulingana na hali ambayo imejitokeza kule Uvira. Hali ya miporomoko ya maji, mvua na mijengo mingi kuporomoka. Na imeleta shida kubwa sana baada. Okay, Mr. Panda hewani kwenye vyombo, lakini nataka tu niongee kuhusu hichi. Kuna hii problem ambayo imetokea Uvira dizo kwa siku ya leo, ambayo ni problem kubwa sana ya ndugu zetu Uvira kukosa makao notamaa kwa ajili ya nini ya ni kwa ajili ya nini ya mvula, mporomoko ya mvula, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote ile kama vile wana diaspora kwamba government yetu imefanya nini, imesema nini, kwa kuwa hakuna taarifa yoyote ambayo iko YouTube, iko Facebook, iko wapi, lakini kuna taarifa tu za watu wa kawaida ambao ni raia tu ambao wanalalamika, lakini hakuna information hata moja ile ambayo government imeitoa kwa ajili ya maombolezo ya vifo na maafa ambayo imepita Uvira usiku wa jana tariki 16 kuanzia saa 6 za usiku hadi mida ambayo hatukupata kujua kwamba mvula zimeshimama hadi wakati ni kwa kuwa hadi asubuhi mchana maji yalikuwa bado yanapanda na mvua zilikuwa zinaendelea kunyesha. Lakini mpaka sasa hivi bila demor hatujajua kama ni ngapi, lakini vile vile kitu ambacho kinatusikisha, kinatupa ubumbudua sisi watu wa nini wa diaspora, ni kwamba mpaka sasa hivi government yetu haijatoa neno hata la rambirambi. Rambirambi ile kupatia watu pole, kwamba poleni ndugu zanguni wakongomani wote popote mlipo, kwa kuwa tunajua maafa ile imechukua nyumba zaidi ya 400 na hata hesabu nyingine haijajulikana. Lakini hesabu ambayo kwa sasa hivi ingaliki ni 400, lakini zingine bado hazijajulikana, ambazo zimeenda completely zinapotea na fiatuka. Kupotea, umesikia? Hapana kubomoka, kupotea, kudidimia na kila kitu. Mukate sasa mezo combien de mort, na kama vile sisi kama tunavyozalaka, unajua vile unakutana mnyumba moja, mko mtoto wa shangazi wa mjomba, mbo mko wengine na wengine mnyumba tu mnyumba mnayala, mko même 10 personnes mnyumba moja. Mko odela ya 10 person. Mshambure moja mnalala hata 5 person, mshambure nyingine 5 person, 6 person, comme ça. Mnapanga vitanda hivi, mnapanga vitanda hivi, ile person wanalala vile, wengine wanalala kusalia kwa viti. Unaona? Sasa kutakuwa kumekufa watu wangapi, maafa ambayo itakuwa imefanyika mpaka sasa hivi bila enkoni. Lakini mpaka pale government yetu hata mu ya kusema kwamba tunawapatia pole haijasema. Gouverneur hajasema kitu. Commissaire de zone wa Uvira hajasema kitu. Ministeri ya Interior hajasema kitu. President wetu etiquette hajasema kitu. Fachi kisegedo wa Mulumba. Ndugu zetu wa Kongomani, je, tuko na gouvernement? Kuko watu wenye tuwe naangalia, je, anatakiwa kuwa hapa? Angalia kama gouverneur wa Goma mwenye kwa nasema kwamba wale batu ba militaire ba Rwanda balivuka kuingia Goma parerere. Baliingia parerere. Na wanakuwa wanafanya patrouille kumipaka. Sasa kwenye mpaka unaishia wa Kongo na wa Rwanda, hapa julikani, sipa na julikani. Sasa wakavuka mpaka wakachukua eneo kubwa na wako wanaingiza mamilisio mpaka leo hii. Lakini guverneur anasema anafanya declaration ya buchafu. Njoba le benye tu unasema ba entry mguvernema benye bako banataka bakate inchi. Njoba le bale bote kambale bale ba guverneur bale. Mkisikia deklarasyo ya Kenya alitoa, nafikiri umesha isikia. Sita idulio kuisema hapa. Na kitu nina ambacho naweza nikasema ni kwamba batu yetu benye balifukaka mpaka parerere kuingia Uganda, bo hiya desmen bali uwawa mumaji. Banasema kwamba bali viole mpaka. Je, bali viole mpaka, bakasema ankete tafanyika. Lakini mpaka hivi ankete atujua kama inafikia wapi. Lakini bakwetu bali uwawa, na bengine bakashika mateka bakapeleka. 4 mordre kusema
batu baine balikufa pale pale na wengine bakashika mateka wakapeleka Uganda. Lakini mpaka sasa hivi bali wenyewe balipelekaga Uganda wenyewe basema kwamba bali violema ya Uganda maana balivuka mpaka. Si balifukaka parerere lakini baliuawa. Sasa hawa wenyewe wanavuka na wanavuka na maminisio mchana kwepo na wajua kama mpaka wetu ni hapa hatuwezi kuvuka hapa. Uvenera anasema eti bali ni kama balivuka para huyu governor atujui kwamba population imufanye nini. Du tuna kazi yenyewe kunayo pale ni facilitateur. Yoko facilitateur anataka kuja kufacilite balkanisation ya SD Congo. Iko mission ameshameza ndoano. Ameshameza ndoano na ni mtu kuangalia vizuri sana. Me kwa sababu ambayo naweza kuongelea tu ni kwamba ndugu zangu ni lipato 300 batu ya diaspora na batu wapato wenyewe huko ndani ya nchi. Wenetu wenyewe kwa Uvira. Tuombe gouvernement en place ba conseil des zones na wengine wangalisi ya kuchukua namna ya wale watu kukaa kwa sasa kwa kuwa itachukua muda mrefu kukurani kufikse maisha yao. Nafikiri kwamba itakuwa baangalie kama atachukua kanisa gani na kanisa gani ili wale watu wakae pale kwa ajili anatanda gisi watapata namna ya kuishi. Lakini kanisa nzuri kwenye kuko eneo kabisa ambako hao watu wanaweza kukaa vizuri na kukaa pamoja kwa umoja ni kanisa ni katedral ya nini ya Kimanga. Katedrali ya Kimanga iko na sehemu ya mzuri sana kwenye watu wanaweza wakakaa na katedrali ya Kavimvira. Notamana katedrali ya Kalundu. Ile maeneo ya Kipadiri ndio maeneo ambayo yako na maeneo maklasi kubwa kubwa tofauti na makanisa zingine. Kuna maklasi, kuna maeneo mingi za ma-event kwenye wanaweza bakanani bakahifadhi wale ndugu zetu kwa ajili kwa muda kwa kuangalia namna gani wataishi. Na mimi najua Eglise Katolike inaweza bakaangalia pamoja kwa umoja namna gani wale watu wanaweza kuwa wanapata chakula ambacho ni halali. Lakini muangalie wale watu watenda ukanisa gani na iwe kanisa ambayo inashimamiwa na kiree ambayo ni mkongomani wala evêque ambaye ni mkongomani. Sijabagua kwamba huyu wala huyu lakini awe mkongomani. Kwa kuwa hatutaki wandugu zetu wale wapelekee chakula haraka haraka kwamba tunapelekea chakula kwa ajili ya kusovea maisha yao kumbe wanapelekea kile chakula ambacho tu wanapiga vita watu wasipate chakula ambacho kiko na poison. Sasa wapelekee wale watu kile chakula kwa kuwa wanaona tu wapate chakula bakule ionekane kwamba walienda kuwasaidia kumbe hawajaenda kuwasaidia ndio wanaenda kuwasindikiza kuwazika. Inaweza kuwa ni jambo la kusara sana. Sawa, nafikiri kwamba mimi kwa majina naitwa Patriot Resistant Adolphe na Patriot Jiska Lamor. Tumekubali kufia inchi. Kama tutakufaga kwa ajili ya inchi tutakufa, mimi tutaikomboa tu. One day one time. Ningelitaka kutoa hii onyo na hii wazo kwa ndugu zetu wa East ambao wanaendelea kulani kukaa kwenda nyuma ya mtu kwa ajili ya kwenda nyuma yake piske iko na jina fulani anakuja kufanya kampani na maisha yake hamjui kuna kufanya population. Anakuwa tu leo naanza kampanye, tufanye hivi, tunaweza tukafanya hivi, ile mwache. Musikuwe munakimbia nyuma ya mtu bila kujua huyu mtu amefanya nini, amefanyia nchi nini, amefanyia wananchi nini. Kuko avantirie mmoja ambaye nimeona ametoka majuzi hapa, yule anasema, usijamuita avantirie. Yule anasema, no, inabidi tuangalie namna gani ya kuanzisha nini vyama vingine, mwache kukimbia nyuma ya kamera, mwache kufanya nini. Yes. Kwanza mimi nakuwa anti kamera, ndio nakuwa anti kamera wa kwanza. Lakini yeye anakuja kuanzisha propaganda, yeye ameshafanyia nchi nini? Ameshapiga hatua gani mambo ambayo anafanyia nchi? Ha? Mwezi di Kongo. Wala kwao kwenye hajatangaza yeye ni wa wapi kwanza. Nimemwona tu na wengine baraza kumshabikia pale tuko kuna nisikia mtu mwingine unamshabikia. Niko tuko nyuma yako, angalia hivi nikasema angalia wewe. Kambi kwa sababu si batu ya SD Congo kila siku ambapo tunaona damu hatupigi mtu makofi ambaye hatujui unafanya kazi gani. Tunafanya kupigia mtu makofi kwa sasa ule ambao tunaona unafanya kazi kwa ajili ya nini ya kupeleka inchi mbele. Voilà. Na tunajua kwamba ile Congo na SD Congo haitakuwa na amani kama otete utrone ya inchi hakujakuwa njoo mtu wa SD Congo. Lakini naamini dans les jours à venir sio mbali kutakuwa chama ambacho labuda Mungu akisaidia kitaundwa kwa ajili ya SD Congo en general
tutangalia namna gani tutajipita mtu tulisensibilize na tuangalie nani mwenye tunaweza kumpeleka ambaye anaweza kuwa president wa chama ili tuangalie namna gani ya kumaliza vita ya kwetu kwa kuwa kama sisi wenyewe watu ya Esther tujashimama vita itaisha. Vita haitaisha juu hatuna valider, tuko na bakorompi. So inatakuwa tupate wazalendo, tupate mzalendo ambaye atashimamia mambo mengine kwa ajili ya nini ya kufuatilia seki sepase na koma kuna nini kustope hii madamu marubini ya madamu nyiko na mwanika mwasidi Kongo. Na njoo kwa maana unaona kwa kuwa hatuna uongozi. Njoo maana mpaka sasa hivi Uvira hata salamu ya rambirambi ya kutoka kwa nani kwa uongozi, uongozi wa Kongo ta general. Hakuna hata nini salamu nani hata pole haijatolewa. Hata inchi kutangaza kwamba inchi tuko andeye, tumepoteza watu na vitu. Kimya. Hakuna hata kiongozi mmoja ambaye ameshaongea. Na ukienda kuna nini mitandao news ambayo ina trend kwa sasa hivi ambayo inazunguka ina trend ni kamere Kinshasa kule. Bezetu ba Kinshasa bako kule manini ba journalist bote ba Kongo bako kamere. Bon. Voilà. Ni ile ni distraction na habari yenyewe wanafanya. Ukitoa information inaisha ile. Bon, usubirie mambo mengine siku ya parquet wengine information. Lakini haitakuwa kila mko kiingia kamere. Hapana. Ile sio kazi ya journalism. Unaona? Fanya kazi daily ndio journalism. Eh bwana kamera imefungwa leo ni hivi, kesi ilikuwa ni hivi, sasifi. Eh bwana leo kamera iko kwa parquet kulikuwa hivi, sasifi. Eh kamera imepewa nini amempatia date interieur. Ehe, sasifi. Sio baada ya pale makomentere. Bingine, yes, komentere sio mbaya. Isha kipindi chako komentere je nini lakini isikuwe njoo inapeleka nani information ya Kongo yote kwa sasa. Kongo iko mweta ya gere kwa sasa. Kwa nini amongelea eta ya gere? Kinshasa inajua kwamba kuko debordema ya nani ya nani service de securite en general inajua kwamba kuko debordema ya ba militaire rwande benye bako goma. Bona baongee. Eh? Habaongee kuhusu hilo. Banaka kimya. Banajua na banaelewa lakini kimya hakuna anayesema. Debordema de militaire rwande nani kutoka nini Rwanda mpaka Lemera. Kila mtu yuko kimya. Hakuna anayeongea. Eh? Kisha tuendee kubacha, tukae kimya puisque gouvernement isemi na sisi sisi batu ya est ambao tuko amvai na shinyo tuenda kuwa balkanize, tuendee kukaa bila kusema. Tutasema mpaka mwisho. Papa Michel Mwami ni patriote resta pa Adolphe. Tutasema mpaka mwisho na tutafanya kazi mpaka mwisho. Na kinachofuatia ni kuangalia namna gani ya kuunda chombo ambacho utapeleka est di Congo en general, sio mtu wa est, sio mtu wa Nord Kivu, sio mtu wa Maniema. Chombo ambacho kita rassemble Maniema SD Congo na no SD Congo yote en general. Unaona? Ndio chombo ambacho kinatakiwa kiundwe. Papa Michel endelea kuchapa kazi. Tuko naangalia watu ambao ni wanani ambao tunataka tufanye nao kazi ndani ya hicho chombo. Tunaendelea kuhamasisha watu kwa ajili ya kuangalia namna gani tujiprendre en charge kwa nivo ya dunia nzima. Itafanyika. Nafikiri wenzetu wanani wa patriote